Son avani, Monsieur Hachim, Shinesho Shaho, les grands érudits, Washangi en arabe. Shioshangu Shini, en arabe, Shorongolo, Atobaka, Toulonfma, Fi, Vikri, l'Ulama, Al-Kibar, At-Tariki, Nabasamatihim, Fi, Tariri, Juzuri, Kamar. Yani, en français, c'est la grande collection des grands érudits qui ont laissé des traces historiques au Comore. Pourquoi Manantin Nakatibu Shoshin Tsuono Kambar Nawantwa Tukuf Komor ne karisi wajua. Wingwati waskar wajua awasu wajua bekasuas biographie sao. Bravo, wasu soma de Victor Hugo na La Fontaine na. Et pour tarnantwa tukufu harma insi, harma komor, harma komor zone ne wingwati waskar wajua. Bravo, dentong na pare fikra na fanye shoshini bravo tila guawantu kum na wararu ngazikia abawa na zonu wal bof harma ingazikia yonzima tila guanana zoni kum na wararu harma shiswa shanzwani tila guanana zonu wal bof waili harma imaore na harma imuali tila guawana zoni waili wal bof ce qui fait que au total wow, 30 savants versés dans la religion musulmane. Nantouane Pia, tu as la gua, harma et chio shangushini en deux tomes. Ini de deuxième tome, voyez premier tome, bezini deux tomes. Amma harma soit chanzouani, si venza. Brièvement, Nindeni et Amadzina et Ouanchu, Nawala Gua Harmaïche Shangushini, Yani Ouanchu, Kabatila Guaz biographie Zao, Na Mensha Yao, Nas date de naissance Zao, Nas date de décès Zao, Nas Karama Zao, Asfanya, Harmaïche Shangushini. Nchohada Nam La Guavani, Sahibu Sumo Wil Amir, Al-Allama Al-Kabir, Al-Sayyid Alawi, Ibn Sultan, Abdallah Al-Masidi, Yulba Alawi. Unu, i biografia heti la Guavani, Hamash te kum tue para harma le sharif dans l'histoire de komo. Wa vili nam la Guavani, Sahibu Sumo Wil Al-Amir, العالم الخبير الكبير السيد محمد بن عبد الله ابن العلامة السيد علوي المسيلي البعلوي ونو بوافيل نام لغوا ناونو مجوهو ووهندرا ونو نام لغوا ورارو نام لغوا ورارو منغون ما وانزواني ناولا غواني. C'est le grand érudit Asayid Muhammad bin Ahmad bin Abi Bakr al-Ashraf in Ibn Abdallah al-Ahdali. Ikamba Zola 1830 afu 1910 na unu de bakokwa wa misye anfani mana unda mzamahe wa misye anfani. Wane namla gwarme shoshangushini, c'est le grand érudit. Le prince c'est Jafar bin Abdallah al-Masili al-Ba'alawi, ikawa bazwala 1860 afu 1916 de unaziwa vale harma izawiya ile rongomba zawiya set kambi be vale khaswa ile zawiya set kambi amaya set kambi be le zawiya ya se Jafar vo set kambi da jaziwa vale ule mwana wa mwananyahe ko wa Said Jafar. Watsanu de le grand érudit à Cheikh Salih bin Ahmad bin Omar. Unu de Cheikh Salih wani de nam la guavani nawaye car si joie date de naissance yahe, ber si joie de date de décès yahe, ne afu 1917 awani. Wasita de le grand érudit السيد عبد الرحمن ابن الشيخ محمد علي الشيخ أبي بكر بن سالم ونو دي ولار قولا مهم دريمان شيخي
Machenga, on a de 300 à Zihua, Harma Zawia Yamjanga. On a comme Trumli Bof, on a choisi Mli Bof, c'est un grand savant. On a Zola 1830, à fou 1941. A Zihua Machenga, Harma Zawia Yamjanga. Wasaba, le grand savant, on a choisi Mouhoun, Cheikh. Ahmad ibn Muhammad ibn Khamis al-Marzouqi al-Hadhrami onde ularngula ma Cheikh Ahmad afande mwenyewe hu tabaze twarikat rifai harme komor na harme swa shabushini ikao azwala 1882 afu 1947 wotla gwei biografie wa John harme shushi wanane namla gwavani de le grand érudit Ali ibn Adham ibn Ahmad al-Muallim Ba'alawi unda korongola mwegawani na mwegawani uo tongwairwa mwegawani anunwa ardhi ya 700 hektar na wakati uo airwa mwegawani na uo damza bahe na uo de bahe wa bangu yano de bakokwangu wa mihashimu na katibu ishoshini de bakokwangu habangu na wa zola 1860 afu 1947 wa shenda namla guavani de le grand savant Cheikh Mli Boivou akula Cheikh Abdallah ibn Muhammad ibn Salim al-Mulaqab Shihabul Milla wa Din dona ziwa harma izawiya ile vale zawiya ngula zawiya Cheikh Abdallah bavuni maizawiya ya Sheikh Jafar deini Sheikh deini Sheikh Sheikh Larfu adziwa wa John Valley donc in una zola 1870 afu 1947 wa kumi de umana shoni mli bovu ajiluhanao akati mna shio shafiki ne de Sheikh le grand savant Ali Faqih bun Sheikh Muhammad bun Hamza uno de mwese dal Faqih domoni nawai afu 1952 azwala mwese dal Faqih uno 1895 afu 1952 nawai de Bahwa Shehu Hakim nawai adziwa le monde 1952 on a kamana shonim li li bavhar mai zao ya handa domoni ya shavili ntwa dziwa bavo de mwese dal Faqih na o de bahe wa shon hakim au bahe wa mwese uban o de bahe wa mwese uban de bahe wa shoha hakimu na sho bahe vani etc wa kumi na monja de mwana shonim li bavu ikao akatibu kasuda nyingi rezijuao ne de Sheikh Amir bun Salim Boba Laqili yu undamza wae adzwala 1300 harma idati ya hijri afu 1385 harma idati ya hijri ki correspond 1965 si onsona maritika 1965 yo tikatu dungwa jo shilili akatakon rijiwa zawiani na unde bahe wa qadhi abdu amir ikawa mza engineer faisal abdurrahman wa sheikh amir wa kumi na mbili de mwana shoni mli bov kambane kanata titi bahat pare bahat rimono skumbil skunsar ne de sayyid kab ibn sayyid ahmad zaki Al-Masili Yul-Ba'alawi Ikawa Mbane Adzwala 1897 Afu 1967 Adziwa Namwanyahewa Bahe Harma Izawya Yirungula Mba Zawya Sayyid Jafar Ama Yirungula Mba Zawya Ya Sayyidi Kabi Na Waye Sayyidi Kabi Welewa da karenga i twarika
harma i awe daka doche kumli bwa vuitoar karma shosha sanzwa ni akati bwa zona shi wakumna raro bengon mana zoni wal bov wafanya na karama nyingi de shekh mwensi di ajluhanao amba shekh mwensi di majwan shekh zidi ibn abdu al masiliyu al baalawi adzwala 1880 afu 1970 unu akamtu mlibov harma nzwani afanya na karama nyingi timlagua harma ishio shangushini na unu danza mahe wa inspector Abdurrahman Azhar mumjua fecha mba aka directory aka ta ministeri welewa harma i eta danjwa wala wao sizia donc yani wani de masava wanzwani wala gua harma ishio shangushini udevelope udevelope na biografi Zao. Zao na utukufu wa wafari. Na utukufu wa harma isho shahoshi. Lua habahati njema, vashilembwe shahene, Ahmad Danfani, Avani, welewa, simwanyesa, bane, simblagua, badadahe, Said Muhammad Bunabi Bakri al-Ashraf, harma isho shangu, ikambane wae, de mkomoru wa handra, azinga ito arikatil kadiri, anda irenga barawa, Somali, hashehu oisi, awasuli harma ishwa shanzwani aja kensi kuitabaza atafu 1910. Yani bavo amuji wadomuni. Yani bavo wami na kutsaha na leze nrongo yamba wakulomba na wasaha mailezo zaidi bavo shiosha sitashi mshini shahilawa washizungwe. Beshini shangiwa anarabu. Shangiha anarabu nami sivya mwezingu nishtraduize en français na shasharabu na shoshini shivelo ha Beiruti shakondo imprimewa en plusieurs copies anarabu. Anarabu. Rasaka shalawa. Rasaka shalawa. Donc vani sinagua de le 13 eridi hununzu nzuani haivo ikamba ne mchunutlo na iba vunvani anfilmeo shilembwe sha Ased Muhammad bun Abi Bakr al-Ashrafi bun Abdallah al-Ahdali upande wa wadazon wara ukumna wara walbovu harma shuasha shanzwani na waye mwana mwenye misiafan na misiafani mzuhu wa mwenye unanda renge tuarika ya kadiri Barawa, Somali, Ajanayo Domoni, Nadzina Lahedelini, Lovani, Harma Isho Shangu, Namla Kwa, Asid Muhammad bin Ahmad bin Abi Bakr al-Ashraf, bin Abdallah al-Ahdali. Yani uli badadamu. Uli badadamu. Uli bakwa hiwa babu. Vala, upande wa hama. Bani Isho Shangu Shinshahilawa, li kuverturi itukana mnei hali. Nisimia mwezingu kuverturi ki halini, garde zawiya ya handra ya shavili. Halo ni yamwezi. Beti si jua naika wa modification be si propose couverture que haiswa na hiyo. Risome ire na tungengi wa baborena. Harma couverture. Harma enya ujuta shkaunzi. Ujut kiavan atabakatul unfma yani la plus grande collection en parlant ou à propos fi dhikri l'ulama ul kibar à propos des grands ulémas, des grands érudits à Tarikina qui ont laissé des traces, qui ont laissé leurs traces historiques, leurs traces dans l'histoire des Corées. Donc, on va voir Rongoamba et la couverture de l'échio, en tout cas, on va voir. Kamu wa benze ishio rasaka shalawa beshisa shivilewa harma i maison d'édition Beirut Beirut wavo shahilawa wakatu evolu tujao umalize shangyo aluha ya shizungu dhalo yani ishio actuellement
tishkatimbu haluha ya sharabu. Madame Sishona ismia mwezingu. Shahilawa alimpression Beiruti von jenis traduise en français. Ana pour l'instant na hazizangina za hu traduise zio. Bravo. Donc Shindishio Chalagua les 30 au niveau de l'archipel. De l'archipel. Des quatre îles. 13 en Gazidia. 13 en juin. Roi Rongoa. Ou en juin Rongoa Madzina Yao. Yao. En Gazidia Kara Rongoa Yamadzina. Waili Mwali. Waili Maore. Maore. Ce qui fait au total 30 érudits aux Comores. 30 grands savants. Aux Comores. Dans les quatre îles des Comores. Donc, on va voir mes choses au Chini, où la goua, où développer, à mes chayao, zi hazizao, zi activité zao, na stras, walisha, na kakula, tongu ilomba, kwamba, wakati buar, manzio, ha karama, ha wantua asome, wantua asome sa, wele wativuata, waleo vaba tivumbua, wana wao, nantuashe, wao, lontu wao jouer. Fete. Shukran, monsieur Hashim. Shukran. Naam. Si venze ne lezi amba isho shangu shini, sho uiriwa au tishiva zina amba atwabakatul unvuma. Yani, la plus grande collection fi dhikri l'unlamai en parlant ou à propos des ulema ou des érudits, fi dhikri l'ulama i al-kibari, à propos ou en parlant des grands ulema at-tarikina qui ont laissé baswamatihim leur trace fi tarihi juzril kamar dans l'histoire des Comores. Na uncho shi prefasewa na ukatibu mlibofu na imamu mlibofu wa masjidil kasimi wa ngazga ne de shekhi Hassan ibn Taha al-mashhur Al-Haddadi, yani Sheikh Hassan bin Ahmad bin Taha al-Mashhur Haddadi, undo marabule aliyo itandra amlola au alola ishidembo sha al-Habib Omar bin Sumeti da fanye preface yeshio shini. Wassalamu alaykum wa rahmatullah. Shukran.